chira. Just look at the way his talent in Equator could take off. Just before he take off, potential archer. Before I take off, Shaitula, Akapiga Dimbo. Shaitula, Akapiga Dimbo. Makosa. So after when you just imagine what Shaitula and Zumbuka, Shaitula is going around. Nakona umbuwa kinimbaya. Nakona Dimbo. Yutuma ukikambaya unaekelewa. Ukikambaya unaekelewa. Ya Mongole. Unaekelewa ya mdi. Ya mdi. Ya mdi. Pana ha. Unandai sikundai. Nukuinua kuinua. Look, it's upon the youth size of vijana. Ukiangalia vizuri sana hata saizi. Hata ukienda kuchukua mocha. Watu napata ni youth. Sema vijana ndio wanatekiwa. Vijana ndio wanatekiwa. Tuulize kwa nini. So guys, kama uko youth man pale vijana. From me, so ni chira. Jua Shaitula hapendi kitu poa. Sainani? Shaitula hapendi kitu poa. Shaitula. So see you guys, ziangalie. Pani nisio, high time, jiconnect na God. Jiconnect na Christ. Na sikudangani, ukijiconnect na God. Hauta. Tumechoka. Unezambia jema kijana wenye wamekuja hapa hivi. Kuna advice uko nayo kama Dimore, unajua Dimore. Wewe ni mtu ambaye uko na experience, so unaweza niambia nini vijana kuhusu hii occasion yao wamekuja hapa hivi leo? Kitu fanya na kitu kwa sana, nimefurahi sana na mayouth. Ukiangalia around this place, ukiangalia wasai, fika yangu tuko less. 1, 2, 3, tuko very few. Wale wako hapa hivi ni mayouth. Hiyo rika yangu ni wadogo sana. Kitu nimenotice na nimeona, you guys have love. Mapenzi kwa pale, love kwa pale. If at all us guys, mayouth, mwaneza shikana hivyo, mwaneza kwa chira, kashikana, kuinuana, kushikana, kuinuwa your brother. Wanasema Dimore wanacheki body imekuja fiti, mwili imekuja fiti. Wanasema secret ni nini uwachapia hapo hivi? Oh, secret ni moja kwa kiasi. The secret to connect a God. That's the only secret. You connect yourself to Christ, you connect yourself to God, God will hold your hand. And let me tell you, you'll never be saved by anything. Hata mawimbi ya kuli na kaaji. Na sagoda na kushika mkono. Christ na kushika mkono. Wala utaduna. Now that's the only way. Guys, Jews in Jana, there's something I did. It's a podcast that I did. And it's coming on air very, very soon. That's how it's landing. We are talking about addiction. Addiction is so many sizes. This is my addition. It's in a kill our youth. Na kusama hali tunaona kile kama kuna kaka plan tusipochunga katalus tutalus na tutakai kulus guys tutukonekta na church tutukonekta na church kitu moja tutamwezini mafala tutuko kusaidia church tutamwezini mafala tuko kuko kwa Christ lakini nadhani baada ya miaka 15 utajua fala wewe si fala fala ni ule alikuwa tumane mchuaji lakini wewe fala utagonga bani wewe power wewe fala tutakuja wendo yako wewe fala tutakuja mishawa yako wewe fala tutakamrorasha yani wewe fala tutakamcelebrate bado yako ukitoka kanisa wewe fala.